Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Siku ya leo bwana ni siku nzuri ambapo mwanadada Nandy anafanya bonge moja la show katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Sasa good news ni kwamba show inaendelea usiku huu, lakini wakati wa kufanya sound check leo kuna kitu kimetokea kizuri lakini sio kizuri sana kwa sababu mwanamuziki Centrozone alipata ajali wakati akifanya sound check. Kilichotokea ni kwamba Monii Centrozone alikuwa anarudi nyuma kwenye stage, anarudi akajikuta mwisho wa siku ameanguka kwenye stage, na baadaye kupitia Instagram page yake ameweza kuandika kwamba asante Mungu kwa kuniepusha na hili, ningeweza kuangukia kichwa au mkono, ila Mungu ni mwema kaniepusha na hili. Nimepata na mshtuko sana. Naendelea vizuri, tukutane viwanja vya Posta usiku huu. Bwana, endelea kutazama Global TV kila wakati. Mimi naitwa Eric Everest. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.